Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi. Leo hii nimwaleteeni upishi wa kupika labania za maziwa. Makinika nami hadi tamati. Mahitaji ya kufanya labania hizi: utahitaji vikombe viwili vya maji, unga wa maziwa vikombe viwili, sukari kikombe kimoja na robo, iliki, tone la vanila na mafuta vijiko vitatu vya kula. Kwanza, weka maji na sukari kwa sufuria na uwache itokote. Alafu utaweka iliki na vanila na ukoroge kiasi. Na uwache maji yatokote mpaka sukari itakaponata. Yangu imechukua dakika 20 kuwa hivi. Sukari yako ikishanata, weka mafuta vijiko vitatu vya kula na ukoroge kiasi. Alafu fatilia na unga maziwa vikombe viwili na uchanganye kila kitu kwa haraka ili isishike chini. Koroga kwa dakika 2 ama 3 hivi mpaka itakapoanza shikana kama unavyoona kwa video. Utaweka mafuta kwa kibao ama kwa kibaraza, yani sehemu utakayomimina labania yako. Labania yangu nitaweka kwa kibaraza. Alafu nitakanda na kifimbo changu cha chapati kama unavyoona kwa video, kwa shepu ya duara. Alafu wacha zipoe ndio uweze kukata. Ukishamaliza kukata labania zako, panga labania zako kwa sahani na labania zako ziko tayari. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mtaipenda. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe hapo chini, kugonga like na kucomment ikiwa una swali lolote. Kwaherini.